Nataka hii watu ya serikali ya Kenya kama hawataki kuchukua ile hatua imetendeka ndani ya hiyo parliament office kuhusu Hon Fatuma Gedi pamoja na ile jamaa imechagulia ya Wajia East, kama hawataki kuchukua hatua hiyo, mimi namuelezea kina Ruto na Rail na nini Uhuru wachukue hatua. Wasipochukua mambo ya maslaha na mambo ya kadhaa hatuwezi kubali. Maslaha kama wanataka ujue mumeua hiyo mtu. Tayari wameua. Ya kwanza wameweka photograph ambayo ya kuembisha hii. Jana imetandikwa na kesho naye je ndani ya parliament ndio atafanya rap kwake. Hiyo maneno sio maneno ambayo inatu nini? Tumehudhika tangu jana na leo hatuku rest ajili ya hiyo maneno. If the government is not taking action about those things, we know what are we going to do. Tutajua tutafanya nini. Rashid Hassan haendi binguni, kwao ni Wajia na tunajua mahali gani anaishi. Hawezi jificha, tunajua alikuwa anasomea wapi, watoto yake, kila mtu kwake ni Wajia, sio Nairobi. Hata Nairobi akiingia matako ya panya tutamtoa. Hatuwezi samea hiyo. Haya, niko na maneno moja ingine. Kuna watu wanatafuta maslaha. Na namuelezea Adam Duale, let him be away about this thing. Maslaha yake hatutaki. Elezea Adam Duale kama hasikii uchungu kuhusu huyu msichana ambaye dada yake amefanywa kitendo ambaye mbeleni na jana amechapwa. Sasa anatafuta maslaha yake. Mwambie Adam Duale hatunze Garissa County. Watu wa Garissa wanachomeka, lakini maslaha ya hapa hatutaki. Mwambie Adam Duale be away from us. This is Wajir County. He is less concerned about us. Adam Duale hatubaki.